Neto mina amwira akandu manire na Ruto wewe. Nundu Ruto nake nuririkanaga nuririkana mama arungamire nake riko aina indu. Riko aina thina taru Chuka town. Tui nake gwake muciye last week. Kuntu gwita gwa transmara kwa muciye. Ambira Patto wa mama wa Chuka town wa wanauzanga soko. Unaona wa mama wanatushangilianga sana na amwira sana Your Excellency. Lakini hile hile soko yao Your Excellency unaona hile na chuma inaendanga ikizeka inaweza wangukia siku moja. Liuna rabesha nilirudha rao gire Chuka town kutangacho soko ya 350 million ya ngorova. Ambiri yao mama nataka wakua na tutilia makofu wakua kwa soko mzuri. Tukua na maundu metu na makofu. Mipango ya dhirikari ni ati every municipality dhini wa Kenya na wangijethiru ina soko ya standard chiaguru zaidi te tauni ya shiengi tauni ya Chuka itedruwe na doko igutuia tauni ya shiengi nuntuwani municipality ili nantuwege mwema kuruta mbiashara netuma tuwekalide ndetu wauga ndetu kuwaka ture dhirikari ili ya nene itawa national government in collaboration with county government doko itha tu dhini wa Tarakanithi county na muri rika na wega president ya kiusha vare ya kerubia na auga na kamemega ke mwenyewe microphone huko nimekurikana auga tugaka doko ya chogoria doko ya Chuka na doko ya marimanti na ile abititi ya mwa wa kadwana na kitu amura koridi kadwana kwina doko kana mtukurikana choko ya marim doko ya marimanti ni already advertise ni kuambwa doko ya chogoria irambita kutuletera thina no ndo akiwanja tuachincha niya kiwanja kia county government of Rakanithi na chogoria boys mature ngira eke mwe tuwa mwana ngira eka shiri nuntu kichunua mwana niyo ekaluwa mungu kukutu ina eke mwe in the middle of the town ya chogoria ya kudhone kathoko ya kimataifa ya chogoria Chuka barai na thoko shiri tokuwe mwe tuwa nengke na hita thoko hita kwa ya chera Tuwacho katuwa uga doko ya Chuka ite kwa alirirua. Nacho utha rekodi nuntua mauntu mange manalipo wapa na pale. Nuntuweru wakane nkiru wa doko ya mwe. Utambagiri kumiri waka uga nini nkiru elia, nini nkiru elia, nini nkiru elia. Na wiritu nga kune nkira doko eno. Tuko pamoja. Ludo kia chera ikali ugu. Nuntunani kwa gire nkarali. Tuwa uga doko ya kwa chera kuli mange makuendo ya kwa kungi na kungi. Kogu ministeri ambagwa ni tuwe tere tuwa metu make up wa minds. Na uga utena dhena ya chogoria na ya marimanti kethi inambere. Ya Chuka nuntu na yoshi ya mwishi yanga wana mwagao tukalagiriri ya chera. Indi ya Chuka was in a class of its own that is not negotiable. Na ni menda kuida ntumetu ma karingani madama kwa tirite Chuka. Tugaka dhoko in collaboration with the president of Kenya William Ruto. Awatirite bareguru na dhirikari ya Tharakanithi County ili ili in charge of planning na demobilization ya mana mali doko ni tutaino doko tika tukua kwa antuberu doko ili ya nkuru ili ya itakuwa open air ila tulahadone kile wale wili valia ite kukomua inwili intact doko ili ya nkuru yetu itakuwa marigiti ili ya nkuru zaidi itende technology Niyo tukudhiye tuigiriza doko yenge ya kimataifa ya ngoroba chiri eguro na rungu ena parking mengi chia mangari ila ikareta kajinto. Dine tuwela nene muno ne antumama mali marigiti la ino maketro wa maliku iyo ni kazi ya Tharakanithi County oridi nimbali tia na minister ulio ili in charge nimbali tia na PS and have informed the president kwamba turi Tharakanithi County tuka move and tumbu marido koni tuma cheria bago kala temporary no ntu na tutiomba kwa bango kadho ne kanyomba uri ndani wadomba kuri ndani to augira wacha kwena mauntu mame ngano ankinyau sacrifice mauntu mangi ukenda kuya na mwana no tere kasikati kana kaguka kwa ta wega ma wamba wekire maternity dress kanate na tibitika ile ile mbega muno ite fashion ende lila mauntu makabu gachioka tibo ama kwa ntu mara mali maligiti to atafia pali ya kwenda Then tuondeke doko ya kimataifa na ninkienda process hiyo ndio ya andwa na njire moya
ya mwanya andumara maliku matikarete garagara tuwakiruwe dhoko kenda chuka eya nasura. Tuko pamoja?